Historia ya taifa la Iran, sehemu ya kwanza. Habari. Leo tumekuletea historia ya taifa la Iran kutoka kuwa Persia mpaka kuwa Iran ya leo. Sehemu ya leo ya Iran, iliyo katika Asia ya Magharibi, ilitawala ustaarabu wa kale zaidi ya 2000 kabla ya Kristo, ikiwa nyumbani kwa tamaduni kama Elam. Kisha, takriban miaka 550 kabla ya enzi za sasa, Cyrus Mkuu aliunganisha mikoa ya mababu wa sasa na kuunda ufalme wa Achaemenid, taifa kuu la kwanza ya Iran mkwaju Persia, lililoenea Asia Magharibi na sehemu za Asia ya Kati na Afrika ya Mashariki. Walijulikana kwa utawala wenye urafiki wa watu wengi, miundo ya kisiasa imara na utajiri wa utamaduni. Kwa wanajeshi wa Kiajemi, Greek, Persia ilikuwa jina la taifa hili, na hivyo lilianza kutumika kimataifa. Lakini wenyeji walijijibu kama Iran, chini ya maana ya ardhi ya Waarya, tangu enzi za Sasania. Udhaifu wa Sasania na kuingia kwa Uislamu. Ufalme wa Sasania, miaka ya 224 hadi 651 enzi za sasa, ulikuwa utawala wa mwisho mkubwa wa kifalme wa Kifarisi kabla ya mabadiliko ya kidini. Mimiwekeza sana katika utamaduni wa Kiajemi na dini ya Zoroasti. Mnamo karne ya 7, wakoloni wa Waarabu wa Uislamu waliwashinda majeshi ya Sasania. Waliingia mashariki mwa Persia na kuanza kueneza Uislamu. Kwa muda, Uislamu ukawa dini kuu, hasa kwa sababu ya ujumuishwaji wa utamaduni na jamii, sio tu kwa nguvu. Watu wengi wa Kiajemi walibadilisha imani yao polepole na kuchanganya desturi zao na Uislamu. Nyakati za kati na utawala wa nje. Baada ya kuingia kwa Uislamu, eneo la Iran lilipata utawala wa mataifa mbalimbali. Khilafa za Umayyad na Abbasid ilikuwa sehemu ya dola kubwa za Kiislamu, na lugha ya Kiajemi ikawa muhimu sana kwa utamaduni wa Kiislamu. Baadaye, falme za Turks na Mongols zilivuruga utawala wa eneo, lakini lugha na tamaduni za Kiajemi zilidumu kupitia enzi nyingi. Kuibuka tena kwa utafiti wa kisiasa. Safavid hadi Qajar. Safavid 1501 hadi 1176 walifanya Uislamu wa Shia kuwa dini rasmi ya Iran, tofauti na mataifa jirani kama Usultani wa Uturuki waliokuwa Sunni. Hii ikaweka Iran kuwa taifa la kipekee kisiasa na kidini. Qajar 1796 hadi 1925. Utawala huu ulienda polepole. Ulipata shinikizo kubwa kutoka kwa nchi za Magharibi kama Uingereza na Urusi, ambazo zilipata haki ya kiuchumi na kisiasa kupitia makubaliano ya biashara na mafuta. Hali hii ilizua hisia kali za kitaifa na mwendelezo ulioanza mapinduzi ya kikatiba 1905 hadi 1911 yakafungua bunge la kwanza. 5. Pahlavi na Jamhuri ya kisasa. Reza Shah Pahlavi 1925 hadi 1941 alitawala kwa nguvu ili kupunguza ushawishi wa Magharibi, kuimarisha miundombinu na kuleta mageuzi ya kijamii na kiutamaduni. Katika 1935 aliagiza kuwa nchi itajulikana rasmi kama Iran badala ya Persia kwa ulimwengu wote, ingawa watu waliitumia jina hilo zamani sana. Muhammad Reza Shah Pahlavi 1941 hadi 1979. Baada ya baba yake kuondolewa wakati wa vita vya pili vya dunia, Shah huyo alizidisha urefu wa utawala wake. Alifanya mageuzi ya kiuchumi na kijamii, White Revolution, lakini pia alikuwa na mamlaka makubwa, na Uingereza na Marekani zilikuwa washirika wake wakuu. Inaendelea sehemu ya pili.